Imam Shafi Elite Academy ni shule ya integrated inayoaminika kumpa mtoto wako elimu na nidhamu ya juu pamoja na mfumo kamili wa masomo. Imam Shafi Elite Academy ipo maeneo ya Majengo karibu na Asusa kuelekea posta ya Makupa. Shule hii inawapa watoto safiri na pia kutoa salama kwa wanafunzi wote. Kwa sasa, interviews na admission kwa watakaojiunga kuanzia chekechea hadi darasa la saba zinaendelea. Pia wale watakao jiunga na sekondari, interviews na usajili wa kidato cha kwanza umeanza. Hala hala kwako mzazi, pata kuwahi nafasi kwa ajili ya mwanao kupata elimu bora, tarbia na huduma za ziada hapa Imam Shafi Elite Academy. Kumbuka, Imam Shafi Elite Academy inampa mtoto wako haya yote kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi tutembele leo au piga simu kupitia nambari 0729358191 au 0738-222-638. Imam Shafi Elite Academy, moving the community forward.